Attends. Watu. Siapa kita? Watu. Nahitaji challenge. Challenge. Sawa. Asani. Ingia kati. Teacher, si unajua kwamba mimi na dozi ya malaria. Simon. Teacher, si unajua kama shaka kanitegua mbuu jana. Samuel. Mama yangu. Ingia ulingoni. Lakini si unajua kama naumwa jino au nivue hizi. Ingia hivyo hivyo na kuamini. Sawa, naenda kupambana lakini unanilazimisha. Usijali. Sawa. Sawa. Yesu Kristo. Wewe mwalimu. Nakuhitaji hapa. Vijana. Mazoezi yameshaka kwa siku ya leo. Yesu. Vijana mwelewi. Shika viatu vyako. Endelea. Tutarudia. Umezingua kinyama yani. Nimezingua mbona hujaingilia? Lakini sio mbaya teacher sikutendea. Wewe mpuzi. Unamwambiaje mwalimu hivyo? Wewe unjinga. Nimekuamini. Unakimbiaje kila saa hizi tu? Basi Aisha wanamsamehe bwana. Sio kila saa tu Aisha. Amefanya ujinga. Hana ujumlisho wote nyinyi. Wewe ni ujinga. Kimbwiga ndo wapi? Kwa mzee Kimbwiga. Ndio nifufunishe kwa hiyo hivyo. Ndio salamu hiyo. Za saa hizi. Shabe kichini. Wewe. Shangaza ninaambia watu hapa mjini wote hawezi wewe. Sasa mwachino. Wa. Nani wa kunitisha wewe hapa? Nani wa kunitisha? Wewe. Wewe. Au wewe. Nani wa kunitisha? Sasa mwachino. Bro. Ndio mliponza kitu siili. Wewe. Mwa tembea kwa chizi. Sasa nini? Samani. Samani nini? Ndio tembea hivyo unasema samani ya nini sasa? Samani. Sasa mbona unakaa kama unalialia vipi tatizo? Wamenijia. Kina nani? Wajui. Wamekuibiaje? Wamenipiga. Wakachukua begi langu na simu yangu. Wako wapi? Huku. Twende kanionyeshe. Wako wengi. Ndio, twende kanionyeshe wengi wako wapi? Twende. Tangulia. Twende. Kimbia basi haraka. Hawa hapa. Hapa. Mama yangu. Kwa hili kisicho liziki ya kiriki. We puzi. Hapa amani tu. Hapa amna amani. Maana mnazalisha wapiganaji. Mnakaba watu. Pona enu unahitaji niondoke na mmoja kati enu. Akiwa kabeba begi. Aya, jipangeni mstari. Jichagulie. Wewe hapo mwalimu. Rafiki yangu. Jichagulie, ndio maana nimekupangia mstari hapo, jichagulie. Au chukua huyu. Ajalipa ada. Ah, teacher, si nimekuambia wiki ijayo tunakupa. Ah, utataka wiki ijayo? Ndio wanakupa. Basi mchukua huyu. Amelipa nusu.
Ana mpango kumaliza. Teacher, mimi tukifanikiwa kutoka hapa nakupa hela yote. Basi mchukue huyu. Mkorofu sana huyu. Huyu. Mkorofu sana. Ndio anaongoza kukaba. Ah, teacher, sime kupa dada yangu. We. Dada yako mwenye msaliti. Amenisaliti. Sema usaliti yeye. Mimi mwanafunzi wako mstaarabu tu. Itakuwa amempanga. Mchukue huyu.